TV, mazingira yetu, uhai wetu. Kikao muhimu ni kikao ambacho kinashirikisha nchi wanachama wa Afrika Mashariki, pia kinashirikisha washiriki kutoka EU, hasa kutoka Ujerumani na Switzerland. Na lengo ya kikao hiki kupitia kwenye nchi wanachama wa Afrika Mashariki kutafakari pamoja kuhusiana na tatizo la takataka za elektroniki, ambazo nyingi ya takataka hizi zinatoka nje ya nchi, ambazo zinakuja kama vifaa ambavyo ni tayari vishatumika huko, kwa hivyo baadaye vinakuja hapa. Na kuna tafiti tofauti. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba nyingi ya vifaa hivi vinavyoitwa vya elektroniki ama ambavyo vishatumika kuja hapa, asilimia kubwa vinakuwa tena haviwezi kufanya kazi, na matokeo yake kwamba vinakuwa vinasambaa katika maji yetu ama katika maeneo yetu tunayoishi. Na kwa bahati mbaya sana, baadhi ya vifaa hivi elektroniki, unajua elektroniki ni matokeo ya chemical tofauti ambazo ndizo mpaka zinafika kutengeneza kwa kifaa kamili kwa ajili ya matumizi. Baadhi ya vifaa vile vilitengenezwa na baadhi ya chemical ambazo zimehusika kutengeneza tayari zishatangazwa kimataifa kama ni sumu na hazipaswi kuwepo tena katika soko. Lakini kwa bahati mbaya sana bado zinaingia. Kwa hivyo East Africa yako kwa maana jumuiya hii ya Afrika Mashariki inahusiana na masuala ya mawasiliano, ikaona kwamba kuna haja ya kuziweka pamoja taasisi zote za Afrika Mashariki zinazohusika kwa namna moja ama nyingine na masuala haya, kuzuia au kuchunguza vifaa vya kielektroniki vinavyoingia katika kanda hii, kukaa pamoja kutafakari na kuja na mikakati ya pamoja, ambayo mikakati yenyewe itakuwa ni kutengeneza miongozo ambayo itakayosaidia kudhibiti uingiaji wa takataka hizo ama vifaa hivyo vya elektroniki ambavyo vinatoka vingi vyake nje ya nchi. Tumeelezwa hapa na wakilishi kutoka EU, hasa kutoka Ujerumani, kwamba zaidi ya makontena milioni 9 yamekuwa kitoka huko na kiingia mengi yao katika nchi za Afrika. Na vingi ya vifaa hivyo ni vifaa ambavyo ni vya vile vya second hand. Kwa hivyo bila ya kuwa na jitihada za pamoja kama jumuiya, itakuwa ni ngumu sana kuweza kudhibiti takataka hizo ambazo zinazosababishwa na uwepo wa vifaa vya elektroniki. Ni kwa washiriki kuhakikisha kwamba yale tutakayokubaliana baada ya kikao hiki, hasa zile guidelines ambazo tutakazozitayarisha, tuende tukazisimamie kuzitekeleza, na tuwe na kauli moja ya Afrika Mashariki, kwa maana Afrika Mashariki bila ya takataka za kielektroniki inawezekana, na tuanze hivi sasa hivi. TV, mazingira yetu, uhai wetu.